have two candidates who are ready for baptism today from the African Community Church. We have Jeanne Bukuru, and said the owner will be coming later. So I will use Swahili. That's the language that he will for us to be able to worship the Lord together through baptism. These few words. Jeanne Bukuru. Je, unakubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Sababu ya imani yako ya kubatiza katika jina la Baba,